What's up, people? Ni aje watu wangu buda. It's me again, Mr. Burudani, and I'm only here to take away your pain, mazee. Mtani wananiita Juma the Pain Boy. Na hiyo ndio YouTube channel. Ingia YouTube, mazee, subscribe to the channel. Unaweza share the link. Fanya vinyo nataka, mazee. Kama kuna request yangu unataka to react to, mara hiyo, man. Leo, nakurudisha kwa the greatest, the best, in fact, the GOAT, buda. According to me, he's already there, man. Namzungumzia Khaligraph Jones. Track ilitoka kitambo, inajita Mikasa Sukasa. Yani kwako kwangu buda. Chako changu, yani. Hii track alifanya na dem moja, ambaye alikuwa anajita Miss Cash. Huyu dem, Khaligraph akiingia kwa game, wakati hii track ilikuwa inatoka, alikuwa anatoka na huyu msichana. Ni kama alikuwa girlfriend wake mazee. Wakuja, wakaja, wakatoa ngoma kama hii. And then wakafanya kazi zingine mazee, and then kukatokea kwamba walikosana na wakaachana. Sawa, so, but huyu dem venye alikuwa na speed kwa hii track ni moto, man, ni moto. And then akakutana na OG, the best in Africa, best in East Africa, matter of fact, best in Kenya, man, the OG. Track inajita Mikasa tu Sukasa, kwako kwangu, man. Sikiza hii track. Skiza beat, skiza lyrics, skiza bars. Moto ya kuotea mbali, man. Skiza. Osawa. Zero. Girl, it's been a minute since we kicked it. And it's about time they ought to know who the slick is. That's me. That's you. That's you. That's me. K Jones be my name. And they call me Cashy. Right now. Mesikia hiyo intro good. Anakuambia, it's about time they know who the... That's me and that's you. K Jones be my name. And then they wanakuambia, they call me what? Gosh, skis the bad. I thought we was a team, now you don't want me to shine. Nah, chill, baby. I was just kidding, though. You know I got your back whenever you won't kill him, Jones. Oh, so you would rather die shit? On your side till death, like a certified crip. And they can never touch you unless they wanna die quick. Now they never seen a beat getting murdered like this. Hey, y'all, we sell on earth. They can never touch you unless they wanna die quick, man. Then I'm gonna be, oh no, they've never seen a beat getting murdered like this. Skiza bars, mazee. Uwe dema likuwa mkali. And then Khaligraph. Hii team ingekuwa pamoja, wase wawili, uwe dema na kali, saa hii, mazee. Game ingekuwa kama ya Jay-Z na Beyonce. Or maybe Nameless na Wahoo, saa hii. I don't know. But this one, uwa moto. Ilikuwa hot, man. Fire. Skiz the buzz. Who's next or gonna be first? This rapper's looking like a shorty with a cheap purse. Okay, so basically they need work. Cause I've been kicking most of them. And I can tell that's why your feet hurt. Nah, I'ma be okay, mamacita. Okay. Now let me hear you say my name, mamacita. Papa Jones. No games, mamacita. And if they wanna work, let them pay for a feature. Hey, yo, Nakuru. Kona taka kufanya kazi na wao. Lazima ulipe, man. Utaka collab, you pay for a feature, man. Then anambia Kaleti, these rappers look like a shorty with cheap pants. Damn. Na marappers bado wako, mazee. Na hii DC na drop hivyo, man. Skiz the bars. Naivasha, Kisumu, Mombasa, Buru Kayole, West Madaraka, South B, Nairobi West, Sulangata, East Baka West, Mikasa, Sukasa, Nakuru, Naivasha, Kisumu, Mombasa, LD, Bondo Tukitui, Apo Sasa, Central na Western, Pia Washadata, no matter where you from, you're Mikasa, Sukasa, and just know that if you believe, that mean the king and of course, Missy Rudy Lee, na hama nigga niko off, say what Rudy Lee, chill na siyasa, isi kod, chill na siyasa. Hii sio koda ama Jubilee. Ni season ya kukampaign budu. Unaambiwa chill na siyasa. Hii sio UDA ama ODM. Campaign waka kando. Hii ni lyrics budu. Hii ni hip hop. Hii ni bars. Mistari kuendelea mazi. Nakwambia naambiaga wasee. Mindo king na sirudili.
That's what it is, man. Kona pinga. Shauri yako. Nakaona wivu jinyonge. Sikiza ojima. Okay, so you getting political now? Somebody had it with dresses, political clown. You see them citizens is waiting for a miracle now. That's enough, so let's get lyrical now. Check it, I'm a lyrical Picasso. Kani musiki, minafanyia umati. Wanafikiri ni vako, wapige tizi, hatupotezi wakati. Kani pata ni kihasu, pika matilu, tadani za mihadarati. Throne is mine, hao ni dakika mbili, ile design ya bahati. Kama sisi, basi ni nani. Basi ni nani. Kama sisi, ini mazishi. Si utani. Nasi utani. Ini mazishi. It's VIP Dana, mama kwa peleka rat race. In that case, minda wapati. Yes, let me stop it, they can't trace. Fast pace, even though they let me wander, so they can't trace. Move back, songa kidogo manze, mina demands pace. Oh, for real? I thought you was gonna pass the ball. But it's like you don't want me to rap it all. Oh, no, nah, baby, I ain't mean that ish. But on the real, I really doubt if you can spit that quick. I'm sick now. And I'm gonna be it. So I'm gonna bali, nipati na fast na taka kurap. And I'm gonna be, for real? Mikuwa na dhani si hoten team moja, so taki ni rap. Na venye oje na spit faster, bud. Gathani tukuna Busta Rhymes ama Eminem hapa me. Damn. Ama Twista kwa wale wengine wenye wana. Wana mweshimu Twista kwa kuflow faster man. But mina the best Eminem man. And we got OG here in Kenya man. East Africa. And Africa as a whole man. Sakodi. G. Maybe. Second. Just maybe. Skiza OG. Now I get down, I run this down. Man, I flow for 6 rounds, they love this sound. For a gig, nothing less than 90 mil. Chris Brown, and when the queen talks, I suggest you sit down. Eti akiindo kuperform kwa show, sio less than 90 mil. And then manze anakuambia when the queen is talking, unakaa chini, unasikiza maneno mbe. Oh, jina miskasi. Mikasa sukasa. Sikiza. This industry needs to be set. I'm tired to see my people being treated this way. I mean, why we gassing up all this foreign acts? And when a Kenyan does it well, then they call it whack. It's obvious that they decided to fall off track. But they said hip-hop is dead. But we brought it back. Hold. Anasema, muna hype ma foreigners mazee. Ma artists kutoka inchi zingine, Nigeria, TZ, wapi ndo mnalipo wa vizuri. Na Kenya wakijaribu kufanya kitu, mnasema, oh, jamaa na talent ama nini. Kwa nini tusipromote zetu kwanza mazee? Wale wasepia watuite, watupatie pesa mogu venye, yani tunawapatia huku mazee. True story, man. Saa hii, artist yote toke US kuja kuperform hapa Kenya, mamilioni ndio anapewa, man. Wa TZ, kina Diamond, nani nani, but wa Kenya, man. Tunadharau talanta zenye tuko nazo mazee. Tunakuza za wengine kutoka nje ma. So bad man. Sikiza OG. Look, it's something I belong in to say to all the Kenyan DJs saying they got nothing to play from the Kenyan market. Why you gotta speak that way? If we support each other, we can all eat that cake. Ayo Nakuru, Naivasha, Kisumu, Mombasa, Buru Kayole, West Madaraka, South B, Nairobi West, Tulangata, East Baka West, Mikasa, Sukasa, Nakuru, Naivasha, Kisumu, Mombasa, LD, Bondo Tukitui, Apo Sasa, Central na Western, Pia wa Shadata, no matter where you from. Yo, Mikasa. Sukasa. Yeah. Respect the G's. Respect the OG's. What up? You already know Papa Jones up in the place. The beautiful Miss Cash. Okay. A good hip hop music. Yeah. Let it flow. Love you beat maze. Classic maze. Beat. I think ni ya Mob Deep maze. Ngoma ya kitambo sana. Ojia miflo nayo kwa hiyo track Mikasa Sukasa. Yani kwako kwangu maze. Chako changu man. Sawa. Nasikiza vitu kama hizi kwa Juma Da Pinboy. Ndio YouTube channel maze. Kauja subscribe una waste time man. Cause mi nakuchapa na mahip hop. Mr. Kalikali maze. Bongo Flavor inashukaga hapa. Reggae inakaa mingi hapa maze. Subscribe, man. Mtani wananita who? Young Vito, the voice of young people. Mouthpiece for Hustlers Buddha. Juma Da Pinboy. And I'm out of here. Mikasa Sukasa.